namba tabu mkwaju 01-2072. Leo ni tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2019. Nikukaribisha sana ewe shabiki, mdau wa michezo, mpenzi popote pale ulipo unapoisikia DSD FM. Mimi ni William Kange, beki mviziaji nambari moja duniani. Leo kwenye nyota wa mchezo tutamtazama nyota wa zamani wa timu ya taifa ya Nigeria. Wiki iliyopita nilikuletea Ringo Big Song, leo nakuletea nyota wa zamani wa timu ya taifa ya Nigeria. Huyu si mwingine ni John Obi Mikel. Kama umfahamu, basi tulia hapo hapo, mimi nitakujuza zaidi kuhusiana na nyota huyu wa zamani aliyewahi kutamba kwenye vilabu mbalimbali. Nyota huyu kama unamfahamu, alistaafu katika timu ya taifa ya Nigeria mara baada ya fainali za kombe la mataifa ya Afrika AFCON kule nchini Misri mwaka huu. Na kama unakumbuka mwaka 2006 huyu ndiye alianza kucheza soka katika klabu ya Olympic Lyon. Kama unakumbuka pia baada ya hapo akasajiliwa na klabu ya Chelsea. Kama unakumbuka vizuri, usajili wake ulijaa na mizengo mingi kwa sababu Manchester United pia walitaka kumsajili lakini ikashindikana. Ameitumikia klabu ya Chelsea kwa miaka 11 kama nakukumbuka vizuri, kuanzia mwaka 2006 2007 mpaka mwaka 2017 alipoamua kwenda kutafuta maisha sehemu nyingine. Na miongoni mwa bao aliyofunga akiwa na Chelsea ni hili hapa. Yeah, huyo ni John Obi Mikel. Baada ya kutoka Chelsea akasajiliwa na moja kati ya klabu huko nchini China, baadaye akasajiliwa na Middlesbrough, lakini kwa sasa anakipiga katika klabu ya Trabzonspor ya kule nchini Uturuki, ambapo inashiriki ligi kuu ya nchini Uturuki maarufu kama the Super League. Nyota huyo alizaliwa mwaka 1987 na alianza kuichezea timu ya taifa ya Nigeria, the Super Eagles wadogo, yenye chini ya umri miaka 17 under 17. Hii ilikuwa ni mwaka 2003 na mashindano yake makubwa ya kwanza yalifanyika kule nchini Misri ya kombe la dunia kwa wachezaji wenye umri huo. Na kama ulikuwa ufahamu, leo nakujuza kwamba kumbe bwana John Obi Mikel sio jina lake halisi. Jina lake ni Michael John Obina. Hii inatokana na nini? Inatokana na shirikisho la soka la nchini Nigeria, NFFF, kwa maana Nigeria Football Federation, kwa huku kwetu tunaita TFF. Wao walipeleka jina ambalo lina makosa, badala ya kupeleka Michael John Obina wakapeleka John Obi Mikel. Lakini baadaye tukamuona akaitwa kwenye timu ya taifa ya wakubwa mwaka 2005 kama nakumbuka, na ameichezea timu ya taifa ya Nigeria wakubwa michezo 89 na kufunga mabao 6 na kutoa assist kwa maana ya pasi za mwisho 17. Lakini pia alikuwepo sehemu ya kikosi cha kocha ambaye kwa sasa ni marehemu Steven Cash mwaka 2013 wakati wa finali za kombe la mataifa Afrika AFCON zilizofanyika kule nchini Afrika ya Kusini. Huyo ndio John Obi Mikel, nimekudadavulia kiufupi tu, lakini nina mengi sana ya kukujuza kuhusiana na nyota huyo wa zamani wa timu ya taifa ya Nigeria akistaafu akiwa na miaka 32. Hayo ni baadhi tu ya machache. Langu jina ni William Kange, tukutane tena katika kipindi kingine cha nyota wa mchezo kupitia hapa hapa DSG FM. Naam, ni siku nyingine tena ambayo tumepata nafasi ya kukutana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa afya njema, na hii ni ijue afya yako. Hakuna jambo la msingi na jambo la muhimu katika maisha kama afya. Unaweza ukalinga, lakini afya ni kila kitu. Kama ukitaka kuamini hivyo, nenda mahospitalini, kuna wengine wanapumulia mipira, lakini ndio ujue kwamba afya ni muhimu. Hii ni ijue afya yako. Kila siku Jumamosi tunakuwa hapa tukijua ama tukitafsiri ama tukifahamu magonjwa mbalimbali ambayo yamekuwa akiwatesa watu, na leo tutazama ugonjwa wa ini, homa ya ini, ambapo inasadikika watu milioni 3.25 ambao wanasumbuliwa na ugonjwa wa ini duniani umekuwa akiwatesa sana. Leo tutakuwa na daktari bingwa kutoka hospitali ya taifa ya Muhimbili, atakuja kutueleza nini sababu. Shukrani sana msikilizaji wa DSD FM kwa kunisikiliza muda wote kupitia ijue afya yako. Endelea kusikiliza pili linavyofuata kutoka hapa DSD FM. Ulikuwa nami William Kange. Kwenye michezo sina shaka na wewe, sina matatizo na wewe, yapo
ni Chelsea Chelsea. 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 Mbona niambia Chelsea? Mfahamu Chelsea? Kwenye kuna mchezo wa chesi mfamu kama itafiti fani lakini chesi wani mchezo sio mklamu ya saa kwenye zingatia sana mtu kama hivyo ni ringa linga ringa Ri, mtu anaringa au analinga? Anaringa. Sasa mbona unasimama? Utaki kiamini alafu yani. Yaani kwa nguvu utaki kiamini. Kwenye kwenye kipindi ni makala au ni kipindi? Ni makala au ni kipindi maalum? Hichi ni kipindi. Kipindi maalum. Fanyia mazungumzo ni kipindi maalum. Ila kwenye sports kuna vitu vichache tu ambavyo nataka urekebishike, lakini vitu vingine vyote viko vizuri, unafahamu vizuri kabisa wa kwa sports na gani na ninapokuwa, lakini natamani sana simu ilikuwa inafanya kipindi kabisa, usinifanyie hiyo unaangalia tu, yani hiyo profile unaifanya. Natamani fanye kabisa ni kwamba yani unaanza taifa, tunaelekea kimataifa, afu nione kuna kitu gani kingine kipi ambacho ulicho nacho. Hivi ni swala zima la profile uko vizuri, sina shaka. Kila la heri. La heri. Kila ulisema nani ameenda kutafuta maisha? John Obi Mikel. Ukufuatilia aliacha wapi? Haya bwana. Mimi naona sauti nzuri sana ya michezo ninavyoona. Kwa hiyo nimependa pia kingine umejaribu kuzungumzia na shirika la michezo la Nigeria. NFF. Yeah. Nigeria Football Club uka Football Club tena, Football Federation. Uka relate na Tanzania kumweka kumpanua vizuri Tanzania kimawazo, lakini kimawazo maana mambo na umeweza kupanua upeo wa Tanzania juu kwamba nazungumzia kitu gani, kwamba ni sawa kama TFF ya Tanzania kule ni NFFF. Nimependa hiyo. Kwa hiyo una sauti nzuri ya michezo, ukiamua niweze ikawa kufikia huko, lakini kwenye hiyo kingine ambacho nakifanya nadhani unahitaji muda zaidi, ila fuatilia mtu kutafuta maisha, muulize aliacha wapi. Leo ni nusu finali ambapo wanatafutwa watu 9. Wiki iliyopita ilikuwa ni robo finali, walibaki 20 wakapatikana watu 12. Leo wanatafutwa watu 9 ili kuenda kwenye finali yenyewe. Mshindi wa kwanza anapata shilingi milioni 1 za kitanzania, mshindi wa pili anapata shilingi 500,000 za kitanzania, na mshindi wa tatu anapata shilingi 250,000 za kitanzania pamoja na scholarship. Tumebakiwa na mshiriki mmoja ambaye ndo ataenda kutufungia mashindano haya. Na mshiriki huyo ni mshiriki namba Tabco mkoa juu 01207979. Unafanya kipindi gani? Na tangaza entertainment, ile picha top in town, na pia napiga special program. Unafanya entertainment na special program. Ndio. Sawa. Dakika 5 bonus. Ikiwa leo tarehe 14 Septemba mwaka 2019 tunakutana hapa ndani ya 104.6 GSJ FM. Ipindi hewani Top in Town. Natoka kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 7 kamili mpaka saa 7:30. Hapo tunakutana habari zote za entertainment za wiki nzima. Leo hii katika tatu kali za wiki tunaanguka na Mwana FA, kisha tunamaliza na Wini namba 1 imekamatwa na Juma Kili. Sasa katika upande wa updates Kibongo Bongo leo tuko na Juksi, na katika upande za majuku tunaanguka na album Bora 5 za mwaka 2017. Nizani kama tunadukua zile tatu kali za wiki. Nafasi ya tatu imekamatwa na Mwana FA katika ngoma yake ambayo anakuambia we endelea tu. Hii ngoma imefanya vizuri sana na itazidi kufanya vizuri. Ngoma hii Mwana FA amezidi kuelezea maisha ya kila siku ya vijana juu ya maisha yetu, ambapo tukipata pesa tusionyeshe makuu na wala tusijisifu. Na ngoma hii imetengenezwa na Abidadi kutokea Square Music pale. Nafasi ya pili imekamatwa na mwanadada Uhini ambaye alitamba na ngoma yake Wale, lakini ngoma yake nafasi ya pili inaitwa Usinijaribu. Huyu dada amesikia katika ngoma kadhaa za wasanii mbalimbali kama Mario akiingiza sauti yake, lakini ngoma yake Usinijaribu imeandikwa na Aslay Isiaka, na ngoma yake hii hapa Aslay Isiaka pia ameingiza sauti. Pia mwanadada hivi karibuni amesaini mkataba katika brand ya Anskana, Anskana brand. Nafasi ya kwanza imeshikwa na Mwamba kutoka 8 Sound, Kio Makina akimshirikisha Young Runya, ngoma inaitwa Mchele. Na tulipiga story kadhaa na Kio Makina bila Mchele, lakini mchele alozungumzia hapa ni kuhusu pesa, lakini pia nikamuuliza swali la kuhusu juu ya Mchele.
na ndio makini amefunguka kuhusu mchele ambao panapoelewa yeye. Kama kuna sherehe jirani ni sherehe ya kitaa hiyo kama jirani na sherehe. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho mtu ambaye uko kawaida kwa maisha ni tamaduni yetu kama Watanzania. Kama kuna hiyo jirani na mwaliko tunashiriki kama jirani. Kwa hiyo nimeshuhudia sana ni mchele. Maneno ya kile jamaa na mchele na kula wa asali. Maisha ya jamaa na hela. Updates leo hii tuko na Juma Jux ambaye ametoa album siku ya jana tarehe 13. Awali album yake In Love itakayotoka mwaka jana, lakini kuna sababu ambayo tulifanya istoke album hiyo. Lakini mwaka jana pia alifanya tour na mpenzi wake zamani ambaye Vanessa Mdee, na tour hiyo inaitwa Love in Man. Lakini akueleza sababu ambazo ameka, akuweka sababu wazi juu ya kutoa album yake kutoka mwaka jana. Lakini jana alifanikiwa kutoa album yake hiyo ambayo mpaka sasa haijaweka wazi kuna nyimbo ngapi. Na katika majuu tunaelezea albamu tano bora za muda wote za mwaka 2017. Nafasi ya kwanza imeshikiliwa na Taylor Swift, albamu yake inaitwa Repetition. Na nafasi ya pili imeshikiliwa na Jay-Z, albamu yake inaitwa 444. Na albamu ya tatu imeshikiliwa na Kendrick Lamar, albamu yake inaitwa Diamond. Na nafasi ya nne imeshikiliwa na Logic, albamu yake inaitwa Everybody. Na nafasi ya tano imeshikiliwa na Drake, albamu yake inaitwa More Life. Sasa kama imeenda hivi na mimi na setting out katika kimchezo cha Top in Town. Tukutane baka Jumamosi nyingine, tunakusanya habari zote za entertainment. Hali gani mpenzi msikilizaji wa 104.6 kipindi hewani pekee la wiki, na chuki kinachoruka kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 7 kamili mpaka saa 7 na nusu. Uko nami Abutoa ni Braja Juma, ikiwa leo tarehe 14 ya Septemba mwaka 2019. Na leo hii nimekuandalia makala juu ya faida za usomaji wa vitabu kwa vijana. Na watu wengi wakiendelea kujiuliza juu ya faida za usomaji wa vitabu na wengine hawapati majibu, lakini leo hii hapa nimekuandalia sababu tatu kubwa za usomaji wa vitabu. Sababu ya kwanza, na kusoma vitabu unaongeza uwezo wa kutafakari katika ubongo. Kama ilivyoada, ukifanya mazoezi misuli inaongezeka, lakini pia ukisoma vitabu uwezo wa kuelewa katika ubongo huo unaongezeka. Na sababu ya pili ni hii hapa, upunguza msongo wa mawazo. Katika maisha yetu binadamu kila siku tuna mawazo mbalimbali, mawazo ya kifamilia, mengine hata kimahusiano, lakini unaposoma vitabu kuna baadhi ya vitabu ambavyo huwa vinasisimua, na hivyo ukuta unaondoa msongo wa mawazo. Na sababu ya tatu ni kuongeza maarifa. Tunaamini kila siku binadamu unapozidi kujifunza unazidi kuongeza maarifa, na hivyo hivyo wakati unasoma vitabu na vitabu mbalimbali unazidi kuongeza maarifa, elimu na ujuzi mbalimbali. Kwa unaposoma vitabu huongeza maarifa, ikiwemo maarifa ya hata jamii katika masuala mbalimbali. Hivyo binadamu wote tunatakiwa kusoma vitabu kwa ajili ya kuongeza uwezo wa ubongo wetu, kupunguza msongo wa mawazo na pia kuongeza maarifa. Ikiwa mimi nishamaliza hapa, nikiwa leo siku ya Jumamosi, na funga kipindi kwa kutakia usiku mwema vipindi vitatu vya DSK FM. Nafasi ya tatu imeshikwa na Kendrick Lamar, albamu yake inaitwa Diamond. Nafasi ya nne imeshikwa na Logic, albamu yake inaitwa Everybody. Nafasi ya tano Drake, albamu yake inaitwa More Life. Abdul Twali. Naam. Umesema inaitwa ni Repeat ni? Repetition. Mwalimu, madamu anayowafundisha shule na yuko. Tamka tena nipe hizi orodha tano za majina. Hizi. Nafasi ya kwanza imeshikwa na Taylor Swift, albamu yake inaitwa Repetition. Nafasi ya pili imeshikwa na Jay-Z, inaitwa 444. Nafasi ya tatu imeshikwa na Kendrick Lamar, inaitwa Diamond. Nafasi ya nne imeshikwa na Logic, inaitwa Everybody. Na nafasi ya tano imeshikwa na Drake, inaitwa More Life. More? More Life. More au More? More Life. Repetition. Yaani kama unataka kusema neno repeat, alafu unalitamka vibaya.
na hiki kitu andiko hapa sicho. Madam Stella hawezi kufundisha kutamka maneno namna hiyo. Usimtie aibu. Sawa sawa eh? Hii dama ni name. Unasema dama. Tena hii kwa sababu ni Marekani unatakiwa utamke American English. Jifunze tu, ingia kwenye mitandao. Kuna Google ya kuuliza anatamkaje maneno. Yeye kusikia dame tena wewe kijana kabisa unatamkaje dama. Kuna Kiingereza cha Marekani, hiki Kiingereza chepesi kabisa. Mimi nakupa swaga tu za Kimarekani kwa sababu hawa watu wa Marekani. Sawa sawa eh? Yeah. Hey. Logic unasema sijui logic. Leta mka logic. Tafuta namna anapotamka maneno. Huyu madam kazi yake kwa kutengeneza. Sisi tutawapokea huko. Sasa usimtie aibu. Sawa eh? Kila laheri, na sauti nzuri. Asante. Bosi, no research, no right to speak. Hii ni kanuni duniani. Kwa sababu ukiongea, vinaweza vikatokea vituko. Yeah. Sasa kufaa vituko, ndio maana kama unahisi una uhakika ni bora unyamaze. Ndio maana kwenye redio kama una content ni bora upige muziki. Sure. Ndio. Yeah. Kwa sababu kwa mtaani kuna watu wanajua kuliko wanavyofikiria. Kuna watu wanafahamu kuliko wanavyojua. La kwanza, la pili, ni vema unapokuwa unaandaa programu yako kama kitu unaweka nacho, uliza. Hata kama unahisi unaweka nacho. Mimi nahisi ulichokuwa unaongea nadhani uko sahihi, afu ukujua. Basi jipe utaratibu. Ukishamaliza kuandaa kipindi, hebu kuuliza taarifa hiyo watu ambao unahisi unawaamini wana uwezo. Hata ikiwezekana kama waamini pia basi tawali. Au la, kuna Google sikuizi kwenye kwenye YouTube unaweza kuuliza hii neno natamkwaje, how to pronounce Taylor. Kwa sababu huyu Taylor Swift umemtamka Taylor Swift pia umekosea vile vile. Dame umetamka Daman. Sasa hii ni aibu. Daman, yaani mwanaume wa Da. Ujambo wapi? Niko poa. Za asubuhi. Za mchana salimu. Mmelaje naye? Bwana, wewe unaweza kufanya entertainment. Sema shida inakuja kwako ni matamshi ndio tatizo. Sasa kama tatizo maana yake yule si utafanyaje? Fanya hivyo. Kisha unafanya hivyo. Uliza YouTube pale unauliza how to pronounce pengine damn. Unatamka vipi na unaisikiliza? Una spell D A wapi anakutamkia? Inakutamkia inawezekana. Kama kuna mtu ambaye unamwamini anaweza kuzungumza pia, lakini si vema sana kuamini pia au lakini kuna muda pia najua vitu vingi lakini najui vitu vyote. Kujua vitu vingi sio kujua kila kitu. Kwa ni vema zaidi kutumia kule kwenye YouTube ili upate uhakika. Mtangazaji ni mtu ambaye anaaminika sana. Mwandishi wa habari ni mtu ambaye anaaminika sana kwenye jamii, hasa ya watu wa kawaida hapo. Sasa kama utakuwa umeharibu eneo hili basi utakuwa umeshaanza kujishushia ile hadhi yako. Sawa, utakuwa uaminiki tena. Kwa hiyo sio kwa jamii tu, hata kazi watu wengine hawezi kukutaka. Yaani kikazi hataweza kukutaka. Kwa sababu unapopenda ni utakwe. Yeah. Siwezi kutaka siku nyingine. Au kutaka watu wasikutaki. Bana. Asante. Leo kala kidogo naona confidence yako imekuwa imetulia, umetulia kabisa hapo. Kama vile mtu ambaye anakuja kufanya kitu ambacho ni muhimu zaidi. Mpaka watu nakusikia ni kwamba ni kitu ambacho umekifanya kizuri na kimekuongezea credit kwa siku hii ya leo. Lakini yote kwa yote huko visiwani. Lakini sasa watu nilikuwa na shida kuelewa kwa bayani. Yaani ulikuwa unaenda kukimbia. Ah, mimi ndio nishamaliza jamani, mimi sina hata nyingine hapo. Geche hiyo tu. Yaani kesho kwa bayani ni dai, ulikuwa unaenda kwenye kiti hapo. Unataka kukimbia. Lakini yote kwa yote tunajaribu kujenga hapo kidogo mfike sehemu nzuri na mnachokifanya hiki basi kionekane huko kijamii ambayo ni. Kwa hiyo unachokizalisha hapa sasa hizi ukikipeleka hivyo hivyo unakoelekea itaonekana kama vile kumbukumbu na unasoma. Lakini obviously uko vizuri na ongeza juhudi zaidi na utafanikiwa zaidi. Sana. Na nimeona leo angalau kuna mabadiliko tofauti na wiki iliyopita. Naona kuna kitu ambacho ulizonacho na ukizidisha hicho utakuwa uko vizuri zaidi. Ndio.